Tumeandamana hapa siku ya leo asubuhi juu gavana amekataa kutimiza aliyotuagiza. Alituhimiza kwamba atatuajilia mwalimu wetu wa ECD Mrs. Gekundi, na saa hii tumelaukwa kuletewa mwalimu mgeni. We don't want a new face. Ndio maana tumekusanyika hapa tukaandamana tumtoe, tumemtoa, tumemfikisha kwa barabara. Yes. Na hakuna mwalimu tutakubali aletwe gatuntune primary akiwa wa ECD. Yeah, yeah. Mambo tumesema ni matatu. Either waajiri mwalimu wetu wa ECD Mrs. Gekundi, yes, watafutie mwalimu alikuwa ameleta shule nyingine afunze, yeah, ama tukae na mwalimu wetu. Yes. Sisi kama wazazi tumekubaliana ya kwamba hakuna mwalimu gani ataletwa gatuntune. Yes. Governor, ombi letu ni utuajilie mwalimu wetu wa ECD Mrs. Gekundi ambaye ako hapa. Tumempatia ufunguo wa kuingia darasani, yes, afunze watoto wetu. Na kama kuna mwalimu mwingine ataletwa akiwa mgeni, sisi hatutakubali kama wazazi wa gatuntune. Yeah. Kama sio Mrs. Gekundi, hatutaki mwalimu mgeni. Hatutaki, yeah, na hatutaki. Mm. Mama, ulituambia vizuri sana. Tukiingia shuleni, tukikuta sio mwalimu wetu, tukupigia ripoti. Mm. Tunaomba kama ombi leo. Mm. Tutimizie andi yetu. Miaka nane saa hii tenye amefunzi hii shule. Kwa nini atuchukuliwe yeye? Tumesema huyo mwalimu analetwa kadhigo, atumpaki na tutamuondoa aende. Tunataka mwalimu ambaye amezoeana na watoto wadogo, na ambaye anawajua, na ambaye anajua wazazi. Hii shule, huyo mwalimu akiingia atafunza mbao. Kila mtoto ataondolewa, tutakaa naye nyumbani. So mwalimu wetu ako na kila kitu amesoma, achukuliwe na serikali kama wengine. Na ripoti hiyo niyo iragituhe kamwe kigagwikirie ndugaa.